Sasa mashine iliyoweza kupewa saa 48 tu na kuonekana kwamba ni dalili za wazi kwa mkataba mpya kwenye klabu ya Simba. Huyu kwa jina la utani wanamuita Mkombozi. Ukisikia footwork yake ambayo anaweza kucheza kama sehemu ya wingback, lakini pia ni striker kujitegemea, striker wa mauwezo kabisa, ambao mpaka muda huu ukiweka kwenye renki na mchezaji ambaye unaweza ukamfananisha naye, basi ninaweza nikakwambia ana ule ufanano wa kucheza kama Fiston Kalala Mayele. Hakuna asiyemfahamu Fiston Mayele, basi the way jinsi anavyocheza, anavyojiposition, uwezo binafsi wa kufunga, basi huyu ambaye anaitwa Mkombozi wa klabu ya Simba, hilo ni jina kutoka kwa semaji la CAF, semaji la Simba Ahmed Ally, ambapo ameendelea kutoa matibabu zaidi kabisa kwa wapinzani, huku akiendelea kuandaa kisaikolojia kwamba dirisha kubwa la usajili kwa klabu ya Simba litakufa jitu. Na hakika kwa dalili na tetesi hizi, na pia hata kwa haya tulioweza kuyakamata na kuyanasa, basi ni kufahamisha kwamba kuna hatari kubwa kwa wapinzani ambao ni klabu ya Wananchi. Yani akapatikana Mkombozi huyu, na kama kweli dili litakuwa dili, lakini mpaka sasa hivi kwa picha za marejeo, picha zilizoweza kunaswa kabisa kwa ukaribu na kuweza kupata uhakika kwamba yani deal is done, mwekezaji wa klabu ya Simba ameendelea kuonyesha uwezo, lakini pia ameendelea kuonyesha mapenzi ya dhati ndani ya klabu ya Simba. Hivyo nafikiri kwa wale wanaosubiri dirisha kubwa la usajili ni kwamba mambo yatakuwa ni mazito, na huenda katika ile mipango ya klabu ya Simba kuendelea kucheza klabu bingwa na kuhakikisha kabisa kwamba wanapata wachezaji ambao watakuwa na quality bora ya kucheza michuano ya kimataifa, basi huenda ikawa linakaribia kutimia hilo. Lakini mpaka sasa hivi klabu ya Simba ipo kwenye wakati mzuri, wakati bora zaidi ambao unaendelea kuonekana ndani ya wekundu wa Msimbazi, huku nafikiri watu wengi wakiwa wanatamani kuona dabi ambayo itawakutanisha tena kwa mara nyingine klabu ya Simba na klabu ya Wananchi, ili mradi zile quality zinazoonekana kama wanavyosema katika vijiwe na maeneo tofauti ya ubishani dhidi ya timu hizi mbili, basi ubishani huo uweze kuisha haraka iwezekanavyo. Kila timu, kila mtu anaipamba timu yake, na kila mmoja anaamini kwamba timu yake ni bora zaidi kushinda mwingine. Ila ukweli ni kwamba, na acha tuzungumze ukweli, yani weka ushabiki pembeni kwa this time na kwa muda huu na kwa wakati huu, na ndani ya ligi ya NBC ndani ya mwaka 2024-2025 klabu ya Simba iko na wachezaji ambao wana quality bora ya kuweza kuwafikisha katika ndoto zao. Hili ni lazima liweze kuongeleka tena kwa ukubwa zaidi, kutokana pia na age walizonazo wachezaji, yani age number, miaka ya wachezaji na damu iliyopo kwa sasa hivi, yani inakuwa ni rahisi zaidi kabisa kuweza kuingia kwenye mfumo na kuweza kufikia malengo tofauti na klabu ya Wananchi. Haimaanishi kwamba Yanga ina kikosi kibaya ama wao ni wabaya, lakini kiuhalisia kwa miaka jinsi ilivyo ndani ya wachezaji wao, sio rahisi kwa wachezaji hao kudumu ndani ya kikosi cha Yanga kufikia malengo ya klabu. Nafikiri kwa hii litakuwa ni swala jepesi kwa mwenye D2 kunielewa nini na maanisha. Tukutane kwenye comment. Ni Hatboy Media.